Mtazamaji, mtazamaji, mtazamaji. Ni mara ngapi nimekuita? Kulingana na hii story ambayo tumekuwa tukifuatilia ya ndugu yetu Aina Moi Superstar. Tunaweza sema kusema kweli. Inaonekania kwamba hao watu walikuwa na beef kabla ya kifo hiki. Maana kulingana na video hii inayopatikana kutrend sasa hivi, wanaonekana kudance, lakini style ya kudance ni kwamba mwingine alikuwa anataka kugonga mwingine kabisa kabisa. Wamekuwa wakigongana vichwa, yani like mwingine alikuwa anataka ni kama aumize mwenzake salale. Lakini all in all tutasema tu maji yakimwagika na kamwe ayasoleki. Just rest in peace, Aina Moi Superstar. Tutakumisi. Azati nyago chokyo me Asobe sobe taptela mwe Azati nyago chokyo me Azati nyago nmapeni Temuja ale otunga Azati nyago chungili.